watu wamekataa kumuogopa Mungu. Na akasema mji huu hamutafanikiwa, siku zote mtakuwa kwa hii mji kama hamutamgeukia Mungu. Na alipoongea hivyo aliongea mbele ya watu wenye raha nyingi, watu wanapenda kunywa pombe na madawa, kwa hivyo hawakuchukulia neno kwa uzito, lakini walichukua kwa msaha. Na muda mwandishi alikuwa anaandika kile kitabu anasema aliishi akihubiri miji zingine nyingi na hakukumbuka kile ambacho alisema kuhusu ule mji. Na baada yake kwenda kwa miaka kama 50 iliyopita ndio akakumbuka mahali akiwa kijana alienda kuhubiri akadhiakiwa.